na ringa ringa on a un groupe bia azise désiré avec une na bijou du bon signal tu dire dondo tu dire tu attends que stage chapi ya bia mundabi numéro Tirire chokwana uri kujara bidondine DJ Hinch, Niwe mu artiste mu Burundi yagize cyo comedy musical game. Yaririmba na comedy bihinye. Abana baramukunda, abadamu bakamukunda. Ibyo ushaka ba divorce barangaza. Cyo divorce baramwingi. Uwo na musumuntu, c'est le grand, le seul. Pitonde, amaso na skuru pitonde please. Aguru kayo kayo ku mukunda kandi mu mwemba era pitonde heri kwenda pitonde. Alenda na luchupa. David. Wewe mu David bidon. Agiye nu luchupa ku stage. Mutare. Umutare nzi. Bahala chiri, bahala chiri. David bidon ari kwatugira ga. Anafanya show. Yako mbi muzika tumagira nini? Ebone, zisa desire ni grand fere ya mbushi mziki.
Wakati Nziza aliingia hapa alinipigia simu akanambia Bidondo, mimi nataka kufanya ndoa. Unanitarishia nini Bidondo? Nikamwambia Nziza sina uwezo. Lakini nitakupa nyimbo pamoja na mke wako. Nimekutana na wengi ila kwa Nziza nimetulia. Hapo vise Nziza na Bijo. Nimemwimbia nyimbo Nziza kwenye mariaji yake kwa kwenye YouTube kila mtu ataitazama. Na ringa ringa remix DJ. Ebwana, mpigie makofi Nziza Desire. Pigie makofi. Aplaudisse pour les camarades de Jean Digitale. Digitale, merci beaucoup kufika hapa. Aplaudisse na Kiyoyo Chuma. Le grand Kiyoyo Chuma. Kiyoyo, unakumbuka kama mbwekwe. Kiyoyo. Digitale, mwambie Kiyoyo ile basi vitu vinakuwaga vile. Twende Nziza Desire. Yasa. Desire. Achia pembe. Yeah. Pembe. Nikaona tarishi zenu nyuma hii nyimbo ni ya mariage ya Nziza Desire. Washeni toshi mpandishe juu. Hii ni nyimbo kwa ajili ya Nziza Desire. Pamoja na Bishu washeni torshi zenu. Washa torshi nisione juu huko. Pandisheni matarishi kwa ajili ya Nziza. Kukuchagua sikukosea. Pandisha torshi. When you wanna need me, nimekutana na wengi ila kwako nimetulia. Ya kasema mengi ya kwa masikio ya kasikia. Yes sir. Tumebana mami na we kama pete kipone. Fira yangu ni wewe ukuchali kelele. Tumebana mami na wewe kama pete kidole. Yes sir. Ebwana, wakati ningali peti nilikuwa na nyimbo moja ningali natoa ingali audio. Nilitaka kuacha muziki Nziza Desire akaniambia peti endelea. Uko na talamu. Pige makofi Nziza Desire. Pige makofi tena kwa Nziza Desire. Nikaomba mama Bidondini apite hapa kwanza. Usimu wani ule, ya ule anapendeza. Asegoteshe, asegoteshe. Usimu wani ule, ya ule anapendeza. Aplaudisse pour Nziza Desire. Tumata kucheze sasa. Mie tena, alenda mama wakati kunanyo. Mama Bidondini. Mama Bidondini. Nise. Tengeneza mikro. Fuli funge kitoko bie juu unaona hili vitu. Sasa Nziza Desire. Hii vitu ifuatu kazi. Hapa sawa. Mbona Nziza na mimi? Tushitane. Tushitane huko naona vitu. Ombe mbaya kwetu endelea Kongo na biso. Kometa yangu DJ. Ilani hapa. Tulisa. Tie. Chiu. Achia DJ. Aplaudisse pour Nziza Desire. Merci beaucoup mama Bidondini. Mshamuona? Mshamuona? Hiyo hiyo sikutishe sasa tunataka tucheze. Hiyo hiyo. Twende. Twende. Ooh, jamani. Ila sikutishe. Twende.
Isaac TV. Oh.